Bona isso asifiwe, bona isso asifiwe. Kwa majina ni Pastor John Gahu wa kanisa la Blessings Revival Center. Siku ya leo nimekuja ili tuweze kusikiza neno la Mungu. Najua ya kwamba kuna watu wengi ambao walikuwa wameningojea, lakini sasa hivi nimeweza kuwa pamoja nanyi ili tuweze kusikiza neno la Mungu. Kabla tuendelee, ningetaka tuombe na Mungu atatubariki na atatutendea mema. Mungu wa mbinguni, twaja mbele zako, twakushukuru, twasema ni asanti. Ni asanti Mungu kwa sababu ya siku ya leo, Mfalme wa Falme. Ni asanti Yesu hata kwa sababu yule ambaye anatizama hii sermon kupitia mitandao, Mfalme wa Falme, hata yule ambaye atatizama baadaye, Mungu wa mbinguni, nakushukuru kwa sababu yake. Ni asanti Yesu kwa sababu ya siku sita ambazo umetupatia katika wiki hiyo, twakushukuru, twasema ni asanti, Mfalme wa Falme. Mungu wa mbinguni, twasema ni asanti hata kwa sababu ya baraka ya uhai, Mfalme wa Falme. Hata vile Bwana umekuwa pamoja nasi, Mfalme wa Falme, umetulinda na sisi hatujakuwa wagonjwa katika jina la Yesu Kristo. Ni asanti Yesu kwa sababu ya kila mahali ambapo tumekuwa tukienda, tunakupa sifa, tunakupa shukrani kwa sababu umekuwa mlinzi wetu katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya huyo ambaye anayetizama, Yesu Kristo. Ninamwombea baraka wakati huu tunaendelea kusikiza neno lako. Mungu wa mbinguni, kuja mfungue masikio ya mwili na hata ya kiroho katika jina la Yesu Kristo. Ni asanti Yesu hasa kwa sababu yangu kama mtumishi wako. Mungu wa mbinguni, ninakuomba unishukishie baraka zako. Wacha neno ambalo nitakalonena lisiwe neno langu Mfalme wa Falme, lakini iwe ni sauti yako ambayo unataka watu wako waweze kusikia katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu, nasema ni asanti. Kuja uendelee kuwa pamoja nasi, nizunguke na malaika wako Mfalme wa Falme. Wacha Roho wako Mtakatifu akuwe juu yangu, nani katika jina la Yesu Kristo tumeomba na atakuamini. Amen, amen. Mungu akubariki sana kila mahali ulipo. Na kabla tuendelee, ningetaka tusikize wimbo moja. Najua ya kwamba huu wimbo utakuwa baraka kwako. Ni wimbo ambao ni wa Kikuyu, lakini najua hata kama wewe si Mkikuyu, ukiwa mahali ulipo, hii wimbo inaongea kuhusu vile Mungu ni wa maana katika maisha yako, vile Mungu ni wa maajabu katika maisha yetu. Kwa Kikuyu tunasema Mungu wetu ndiye Irahiro. Irahero ni kumaanisha yeye ndiye tu tunategemea katika jina la Yesu Kristo. Wacha tusikie hii wimbo na Mungu atakubariki sana na atakutendea mema. Mfanye Mungu siku ya leo akuwe tegemeo lako.
mtu anaitwa Grace Musiki, Mungu akubariki sana. Na una umesema ya kwamba amen pastor, you are blessed. Mungu akubariki pia hata wewe Musiki. Naendelea kushare hiyo somo, wacha watu wengi waweze kupata hiyo mahubiri. Na Mungu atakubariki sana na atakuinua. Click share button na Mungu atakuinua sana. Umfanya Mungu akuwe tegemeo la maisha yako, na ukifanya vile maisha yako itakuwa maisha ambayo imebarikiwa. Ukifanya vile maisha yako itaweza kuwa maisha ambayo imejaa baraka. Hivyo basi siku ya leo nimekuja ili niweze kukupatia tumaini, na najua ya kwamba Mungu atakubariki na maisha yako itaweza kubadilika. Najua kuna watu wengi ambao sasa hivi wanauliza mambo itakuwa namna gani. Lakini nikuambia ya kwamba Mungu akikuwepo, maisha yetu haitawahi kuwa mabaya. Maisha yetu itaendelea kuwa mazuri kwa sababu Mungu ndiye anatawala. Siku ya leo, kama vile nimekuambia, nimekuja kukupatia neno la tumaini. Nimekuja kukuambia ya kwamba hakuna mwingine ila Mungu wetu ambaye anaweza kuwa saidi yako. Watu wote wanaweza kutenga, lakini Mungu hawezi kukutenga. Watu wote wanaweza kuondokea, lakini Mungu hawezi kuondokea. Hivyo basi, nataka uandae roho yako
na yule ambaye angetaka nimfikie kwa maombi, nitumie message kwa nambari yangu 0715619700. Nitumie message na nitaweza kuomba na wewe, na najua ya kwamba Mungu atakutendea mambo makuu. Nataka tuanzie kwa neno la Mungu katika kitabu cha Exodus. Exodus ni Kutoka 3 mstari wa 7. Kumbuka kichwa cha neno la siku ya leo ni tumaini. Kuwa na tumaini. Exodus chapter 3 and verse 7. Then the Lord said, naye Mungu akasema, I have seen the troubles my people have suffered in Egypt. Nimeona yale mambo magumu watu wangu wamekuwa kipitia kule Misri. And I have heard their cries. Na nimesikia kilio chao. When the Egyptians hurt them. Wakati ambao wana Misri wanawapiga. I know about their pain. Najua kuhusu uchungu wao. Now I will go down and save my people. Sasa hivi nitateremka huko Misri na niweze kuwaokoa watu wangu. I'll take them from that land and lead them to good land where they can be free from these troubles. Nitawaondoa Misri na niwapeleke katika nchi ambayo hawatakuwa na shida yote. Hii ilikuwa wakati ambao mtumishi wa Mungu Musa alikuwa amepanda kwenye mlima na akaona ya kwamba kuna mahali ambapo palikuwa panachomeka. Naye Mungu akamwambia atoe viatu kwa sababu mahali pale ni mahali pasafi. Na neno la kwanza Mungu alitamka, Musa akasikia ni kwamba, mimi Mungu wako, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Daudi, nimesikia kilio cha watu wangu huko Misri. Nimeweza kusikia vile wao wanateswa na wana Misri. Na sasa hivi mimi Mungu wako Musa nateremka huko niweze kuwaokoa. Hivyo basi nataka kujulisha siku ya leo, hata kama tunapitia mambo mingi, hata kama uchungu umekuwa mwingi. Najua sasa hivi watu wako na mashida nyingi. Wengine wanajiuliza itakuwaje kwa sababu sasa hivi kazi hakuna na serikali nayo imeongeza siku za kufunguliwa. Wengine wanashindwa maisha itakuwa namna gani. Lakini Musa akaongeleshwa na Mungu na akaambiwa ya kwamba, nimeona mateso ambayo watu wangu wanapitia huko Misri. Na sasa hivi mimi mwenyewe nateremka huko, wewe ukuwa mchungaji wangu, na nitaweza kuwaokoa watu wangu, nitaweza kuwaponya watu wangu, nitaweza kuwatoa Misri. Zile shida ambazo wanapitia, nitaweza kuondolea hizo shida. Hivyo ndivyo Mungu alivyomwambia Musa alipokuwa pale mlimani. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka utaona vile Mungu alipelekana na Musa. Musa akakuwa na bishana na Mungu na kumwambia Mungu, mimi siwezi kwenda. Lakini Musa, Mungu alimwambia pale mwanzo, ndio Kutoka 3 mstari wa 7 ya kwamba, mimi Mungu nimesikia kilio cha watu wangu huko Misri. Nimeona vile wamekandamizwa na wana Misri. Nimeona vile wanateseka huko Misri. Na mimi Mungu wa Daudi, Mungu wa Yakobo, nateremka huko na naenda kuwaokoa. Naye Mungu Musa akapitia mambo mingi. Akaenda mpaka kwa Firauni. Na kila mara akijaribu kutoa wana Israeli huko, akawa anapitia changamoto nyingi. Lakini kama vile Mungu alisema kwanza ya kwamba, mimi Mungu wa Yakobo nitaweza kuwatoa wana Israeli watoke kwenye Misri, watoke kwenye shida. Hivyo baadaye ndivyo Mungu alifanya. Hata kama wana Israeli walipitia kwenye jangwa, atapakana wakati mwingine walikuwa na jamii mingi, Mungu alihakikisha ya kwamba yale maneno ambayo alikuwa amesema yaliweza kutimika. Na mwishowe wana wa Israeli wakajipata wakiwa nchi ya Israeli. Hivyo basi siku ya leo nakuja kukuambia ya kwamba kunalo tumaini, kwa sababu Mungu anasema siku ya leo nchi ya Kenya haishi. Nchi ya Kenya Mungu anakuja kuturumia. Kwa hivyo ni vizuri ukuwa mahali ulipo uweze kuwa na tumaini kwa maisha.
Watu wengi wanaweza kuwa wakisema mambo mingi. Watu wengi wanaweza wakiongea maneno ambayo wewe ukisikia unakosa tumaini. Wewe ukisikia unakosa kuona kesho. Lakini mimi nimekuja kuambia ya kwamba kama mchungaji wa Mungu, Mungu amesema ya kwamba atakuja kuchukua sisi kama wana Kenya katika jina la Yesu Kristo. Kama vile aliwaokoa wana Israeli kutoka nchi ya Misri, hivyo ndivyo Mungu atakuja kutuokoa sisi. Wacha tusome katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 29, Jeremiah 29, Jeremiah 29 and verse 11 to 13. Jeremiah 29 verse 11 to 13. I say this because I know the plans that I have for you. Nasema hivi kwa sababu najua ule mpango ambao niko nao juu yako. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Hallelujah. This message is from the Lord. Hii ujumbe imetoka kwa Mungu. I have good plans for you. Niko na mipango mizuri kukuhusu. I don't plan to hurt you. Mimi sipangi kukuumiza. I plan to give you hope. Nimepanga kukupa matumaini. I don't plan to hurt you. Sipangi kukuumiza. I plan to give you hope and a good future. Nimepanga kukupa matumaini na maisha ambayo ni mazuri. Then you will call my name, nawe utaliita jina langu. You will come to me, na utakuja kwangu. And pray to me, na utaniomba. And I'll listen to you, nami nitakusikia. Huyo ni Mungu ambaye aliongelesha Yeremia, akamwambia, mimi ndiye Mungu wangu. Niko na mipango mizuri juu ya maisha yako. Niko na mipango ya kukupa tumaini. Hata kama unaona mambo imefika mwisho, Mungu akaongelesha Yeremia akamwambia kwamba mimi ni Mungu ambaye anaishi na niko na mipango mizuri kwa sababu ya maisha yako. Niko na mipango ya kukupa tumaini kwa sababu ya maisha yako. Mimi nimekupangia mambo ambayo utaweza kufurahia. Hivyo ndivyo Mungu alimwambia Yeremia. Naye Mungu akamwambia Yeremia, utakuja kwangu na utaniomba, na wakati utaniomba nitaweza kukusikiza. Hapa kuna mambo mawili. Mungu amekuhakikishia ya kwamba ako na mipango mizuri kwa sababu ya maisha yako. Diposa unasikiza siku ya leo, ukijisikiza unasikia huko uhai. Diposa ukiangalia unaweza tazama side na ingine. Wewe ukijiangalia sasa hivi wewe ni mzima. Mungu anasema ya kwamba ako na mpango mzuri kwa sababu ya maisha yako. Na hivyo basi ni vizuri nawe uchukue hatua uende mbele zake na umuombe. Naye amesema ya kwamba ukienda mbele zake na ukimuomba atakusikiza. Ni vizuri kuwa na tumaini la maisha. Kwa sababu Mungu amesema ya kwamba ako na mpango mzuri kwa sababu ya maisha yako. Ako na mpango ya kufanya uendelee. Ako na mpango ya kufanya uendeze. Katika jina la Yesu Kristo. Ako na mpango ya kufanya uinuke. Ako na mpango ya kupanua. Hiyo ndiyo mipango Mungu ako nayo kwa sababu ya maisha yako. Hivyo ndivyo Mungu alimwambia Yeremia. Tuangalie kitabu cha Zaburi. Zaburi 130. Zaburi 130 mstari wa 7. Psalms 130 and verse 7. Israel, wewe Israeli, trust in the Lord. Mwamini Yesu. Acha nirudie. Israel, ewe Israel, trust in the Lord. Amini Mungu. The Lord is the one who is faithful and true. Mungu ndiye tu wa ukweli na wa kuaminika. Hiyo ndio ujumbe nilikuwa nayo siku ya leo. Mungu ameongea katika Zaburi. Na amesema, ewe Israeli,
Mwamini Mungu. Mungu ndiye wa kuaminika na ndiye wa ukweli. Najua sasa hivi watu wengi wameshtuka. Siku ya jana watu wengi walikuwa wanangoja rais wetu atangaze ya kwamba mambo yote imefunguliwa, mashule imefunguliwa, watu wanaweza fanya mambo kama kawaida. Lakini watu wengi walipatwa na huzuni, watu wengine wakapatwa na stress, hata saizi najua wengine bado hawajatoka kwenye vitanda. Kwa sababu wanashindwa mambo itakuwa namna gani. Lakini Biblia imesema ya kwamba ewe Israeli, na Israeli ni wewe na mimi, watu ambao wamemwamini Mungu. Ewe Israeli, muamini Mungu, Mungu ndiye wa ukweli na Mungu ndiye mwaminifu. Hivyo siku ya leo nimekuja kukuambia kuwa na tumaini, kwa sababu maisha yako haitaharibika. Maisha yako itakuwa maisha mazuri. Maisha yako itasimama. Maisha yako haitaendelea kuwa mabaya. Itaendelea kuwa mazuri katika jina la Yesu Kristo. Watu wengi wanaweza kuangalia washindwe utasurvive namna gani. Lakini mimi nakuambia ya kwamba hautasurvive kwa sababu ya kazi ambayo unaona iliisha. Hautasurvive kwa sababu ya mambo mingi. Hautasurvive kwa sababu ya Mungu ambaye anaishi mbinguni. Mungu amesema ya kwamba ewe Israeli, muamini Mungu. Ewe mtumishi wa Mungu, muamini Mungu. Ewe mfuasi wa Mungu, muamini Mungu. Kila mahali ulipo na kuomba siku ya leo, muamini Mungu. Mungu ambaye ni wa ukweli, Mungu ambaye ni mwaminifu, na maisha yako haitarudi nyuma. Maisha yako itaendelea kuwa mazuri katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo nakwambia ya kwamba wewe hautashinda, wewe utashinda. Wewe hautakufa, wewe utaishi. Wewe hautakuwa mtu ambaye atarudi chini, wewe utaendelea kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Hata kama kazi imeisha, Mungu atakufungulia njia nyingine. Hata kama marafiki wametoroka, Mungu atakutumia kunguru na wataweza kusimama na wewe katika jina la Yesu Kristo. Ningetaka uchukue hatua kama vile Mungu ameongelesha Yeremia akamwambia ya kwamba mimi Mungu wa Yakobo, mimi Mungu wa Daudi, niko na mipango mizuri kwa sababu ya maisha yako. Na ukiniomba nitaweza kukusikiza, ukiniomba nitaweza kufanya makubwa. Hivyo basi ningetaka uchukue hii hatua. Kama hivyo Mungu amemuongelesha Yeremia akamwambia ya kwamba ako na mipango mizuri kwa sababu ya maisha yake. Nami nakuongelesha na kuambia, Mungu wa mbinguni yuko na maisha mazuri na yuko na mipango mizuri kwa sababu yako. Na wewe hautaangamia, wewe utaendelea kuwa na maisha ambayo ni ya kufurahia. Watu wanaweza kuangalia washindwe utaenda wapi, lakini mimi nakuhakikishia ya kwamba kama mtumishi wa Mungu, ukikaa kama vile Zaburi 130 mstari wa 7 imesema ya kwamba ewe Israeli mtegemee Mungu. Mungu ambaye anaishi, Mungu ambaye ni Mungu mwenye tumaini, mtegemee Mungu na yeye hata ku let down. Nami nakwambia siku ya leo ni vizuri umtegemee Mungu, na ukimtegemea Mungu, ukiweka tegemeo lako kwa Mungu, ukue na tumaini ya kwamba kesho yako haitakuwa kama leo, na hata jioni yako haitakuwa kama jioni ya jana, kwa sababu kuanzia sasa hivi umepatia maisha yako Mungu. Unaweza angalia uone mambo imefika mwisho, lakini nakwambia kwamba ukiweka tumaini lako kwa Mwenyezi Mungu, kama vile Mungu amesema ya kwamba ukiniomba nitakusikiza, na ukiweka tumaini langu kwa lako kwangu, nitakupa mambo makubwa, naye Mungu atakufanyia mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Nataka uchukue hatua ya imani, na nataka ujue ya kwamba ukimpatia Mungu maisha yako na ukiweka tumaini lako kwa Mwenyezi Mungu, mambo makubwa itaweza kutendeka. Mambo ya ajabu itaweza kutendeka katika jina la Yesu Kristo. Natabiria maisha yako iwe maisha ya furaha. Natabiria maisha yako iwe maisha ya kuinuliwa. Natabiria yule mgonjwa na akaweze kupona. Natabiria yule ambaye alikuwa mwisho na maisha yake yanze kwenda vizuri. Natabiria biashara yako hata kama ilikuwa imesimama ianze kuinuka tena. Natabiria yule ambaye yuko na kazi, namtabiria favor katika jina la Yesu Kristo. Namtabiria yule ambaye amesubuliwa na watoto, watoto wako waanze kupata maisha mapya. Watoto wako waanze kuwa watoto ambao ni wa kupendeza katika jina la Yesu Kristo. Wacheni tukaombe.
Mungu Baba, ninaja mbele zako na kushukuru kwa sababu ibada ya siku ya leo. Ni asante Yesu kwa sababu umetuambia kwamba tuweke tumaini letu kwa mfalme wa falme. Nami kama mtumishi wako ninasema ni asante kwa sababu kuanzia siku ya leo tumaini langu nimeweka kwa mfalme wa falme. Namuombea huyu ambaye anatizama hii sermon kupitia mtandao mfalme wa falme, ukaweze kumkumbuka kuanzia saa hizi kuendelea mbele. Yesu Kristo, ninajua ya kwamba kuna wengi ambao wamefika mwisho, lakini nimenena damu yako kwa maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Yesu kwa sababu najua ya kwamba hata yule ambaye analia kwa sababu ya shida tofauti tofauti, Yesu Kristo, ikiwa ni ugonjwa, huo ugonjwa unakuja kufika mwisho. Unasema ya kwamba binadamu anaweza fika mwisho, lakini wewe Mungu, yani ambayo ameshindwa, wewe utaweza katika jina la Yesu Kristo. Nakushukuru Mungu kwa sababu najua ya kwamba huyu ambaye ananitizama mwanzo wake kuanzia sasa hivi utakuwa mzuri, maisha yake itakuwa mazuri katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo, hata kama kuko na ugonjwa, ugonjwa wa corona, Yesu Kristo, naongelesha maisha ya huyu na nasema ya kwamba huyu hatapatikana na hizi virusi katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Yesu hata kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya tunaikumbuka na tunasema asante Yesu kwa sababu ya vile umetuonyesha upako wako. Mungu wa mbinguni, tunajua ya kwamba hili janga unakuja kulifikisha mwisho katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Yesu kwa sababu tunakuja kufurahia uwepo wako katika nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, nakuomba ya kwamba usije kukubali watu wako wakafe na njaa, usije ukawaachilia watu wako wakakufa kwa sababu ya ugonjwa. Yesu Kristo, nakuomba uendelee kuturehemu na uendelee kutusaidia katika jina la Yesu Kristo. Nakumbuka hata wale ambao wako nje ya nchi ya Kenya wameenda kufanya kazi nje mfano wa falme, wote nawaombea baraka zako, wote nawaombea kuinuliwa na wewe, wote nawaombea kufadhiliwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Yesu kwa sababu naombea huyu, mpatie favor, mpatie kupendwa, mpatie kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo, ninasema ni asante, ninasema ninakushukuru. Endelea kuwa nasi, endelea kutubariki. Nani katika jina la Yesu Kristo tumeomba na atakuamini. Amen. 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 Mungu ambariki sana. Mungu amtendee mema. Kama uko pale ungetaka kusimama na mchungaji kwa njia yote ile, labda ungetaka kutoa offering yako, labda ungetaka kutoa tithe, labda ungetaka kutuma donation, ningekuomba utumie nambari 0715 619700. Mungu akubariki. Mungu akufanyie makuu. Wacha tuombe kwa sababu ya wale ambao wataweza kusimama na kazi ya Mungu. Mungu wa mbinguni, ninaja mbele zako na kushukuru kwa sababu ya huyu, huyu ambaye amechukua hatua ya kusimama na kazi yako ili injili yako Mungu iweze kufikia watu wengi. Yesu Kristo, naomba baraka kwa maisha yake, naomba baraka kwa familia yao, naomba baraka kwa kazi zake katika jina la Yesu Kristo. Kila mahali kitu kimetoka, naomba Mungu uweze kumuongezea kitu na kingine katika jina la Yesu Kristo. Na kama vile umenena katika Malaki 3 mstari wa 10 kuendelea mfano wa falme, naongea kwamba mambo yako mazuri yakatendeke kwa maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia siku ya leo nanena ya kwamba gara lake halitawahi kosa katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Yesu kwa sababu umembariki. Ni asante Yesu kwa sababu umemuinua. Ni asante Yesu kwa sababu utampanua. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na atakuwa. Amen. Mungu akubariki sana na Mungu akuinue. Shalom, shalom, shalom.